Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya. Nashkurullaha alladzi qala fi kitabihil aziz. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wassalatu wassalam 'ala rasulillah sallallahu 'alaihi wasallam. Al-Qa'il Sumu Tasihu Waba'an. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziyada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, na leo ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu hiki kinachoelezea mambo ya saumu. Kipindi kilichopita tulizungumzia sharti za kuswihi funga, lakini tulisema kwamba tutakuja kuelezea sharti za kupasa kufunga, na tuligusia neno tukasema mtu anaweza akawa anazo sharti za kuswihi funga lakini hana sharti za kupasa kufunga. Pia vile vile idha tawaffarat hadhihi shurutu wajaba sawmu, pindi zitakapokamilika sharti hizi imepasa funga. Mtu akiwa nazo tu hizo, basi funga imepasa. Jambo la kwanza halitofautiani na jambo lilopita. Ile sharti ya kuswihi funga ndio hiyo hiyo wajibu, ndiyo hiyo hiyo ni sharti ya kupasa kufunga. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya kupasa kufunga ni Uislamu. Sharti ya kwanza ya kupasa kufunga vile vile ni Uislamu, kama ilivyokuwa sharti ya kuswihi funga. Ila tu kuna tofauti kwamba mtu anaweza akawa anayo sharti ya kuswihi funga nao ni Uislamu, lakini hana sharti ya kuswihi ya kupasa funga. Kwa mfano, mtu ana hedhi, mwanamke ana hedhi, Uislamu wanao tayari ni sharti ya kuswihi kufunga, lakini kwa kuwa ana hedhi hapasi kufunga, haambiwi funga. Mtu Muislamu lakini anaumwa, anaumwa, na Allah subhanahu wa ta'ala nasema mtakapokuwa mnaumwa, basi kuleni, kuleni mchana wa Ramadhani, mtakuja kulipa katika masiku yajayo. Kwa hiyo naona kuna tofauti kati ya sharti ya kuswihi kufunga na sharti ya kupasa kufunga. Japokuwa neno ni moja, ni Uislamu, lakini wanatofautiana katika maelezo. Sheikh mwenye kitabu anasema fala yukhatabu bihi alkafiru, hasemeshwi kafiri, yani haambiwi funga kafiri. Kafiri hatuambiwa wewe funga, kwa sababu sharti ya kupasa kufunga hana fi dunia, duniani. Lakini fil akhirah yukhatabu al-kafir fi dunya la yukhatabu al-kafir ala sawm au ala wujub as-sawm. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fungeni ki akhira akhira, wanaingia waliokuwa waislamu na wasiokuwa waislamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fungeni ki dunia dunia, wanaingia waislamu tu. Kwa hiyo fala yukhatabu bihi alkafiru fi dunia, hatozungumzishwa, hatosemeshwa kwa hiyo funga kafiri hapa duniani, ama akhera naye anaingia katika msemesho.
Wa amma almurtaddu, amma yule aliyoritadi sasa, fayajibu alaihi alqadha'u idha raja'a ila alislami taghlidhan alaihi. Amma aloritadi, itapasa kwake yeye kuilipa hiyo funga pindi atakaporudi katika Uislamu kwa ajili ya kumtilia mkazo katika jambo hili kwamba jambo alilofanya ni baya. Kuna tofauti kati ya al-kafiru al-asliyu na kafiri wa kuritadi. Kafiri wa asili yeye akiingia katika Uislamu hatumwambii zile funga zilizotangulia zote azilipe. Lakini kafiri wa kuritadi akirudi katika Uislamu anaambiwa funga zilizokupita kipindi hau sio Muislamu unatakiwa uzilipe. Ndio tofauti kati ya kafiri wa kiasili na kafiri wa kuritadi. Kwamba hata swala, swala nazo kafiri wa asili akisilimu hatoambiwa ulipe zile swala. Lakini kafiri wa kuritadi akirudi tena katika Uislamu ataambiwa zile swala zilizokupita zote uziripe taghlidhan alayhi, kwa ajili ya kumfanyia mkazo katika hili ili aone kwamba kile alichokifanya si kitu kizuri. Kwa hiyo Uislamu ni katika sharti za kupasa kufunga, pia Uislamu ni katika sharti za kuswihi swaumu kule juu tulisoma. Hapa Uislamu ni katika sharti za kupasa kufunga. Jambo la pili au sharti ya pili ya kupasa kufunga, ataklifu. Ataklifu, kukalifishwa. Mtu anaweza akawa ni Muislamu lakini sio mukallaf, hajabalehe, kwa hiyo hatopasa kufunga. Ni kufunga kwake itakuwa sio lazima. Kama atafunga afunge tu kwa ajili ya kujifundisha ili aje kuendelea kufunga kipindi akiwa mukallaf. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ni Muislamu na ni mumayyiz na ana akili hasa lakini hasi mukallaf, huyu hatoambiwa na sheria lazima ufunge. Ila ufunga utafunga kwa thawabu utapata, lakini hatoambiwa. Na ndio maana ya kusema wafundisheni watoto zenu au waamrisheni watoto zenu kufanya ibada wanapofika umri wa miaka 7, lakini wapigeni wakifika umri wa miaka 10. Lengo ni kuwafundisha tu, kwa sababu mtoto wa miaka 8-7 lao anatamizi, anaweza kuzipangilia nguzo za swala, anaweza kuzipangilia nguzo za swaumu, anaweza kufanya mambo yote ambayo swaumu yanatakiwa yafanywe, na anaweza kuepukana na vichengozi vyote ambavyo vinaharibu swaumu. Lakini sheria haikumlazimisha afunge. Kwa hiyo ataklifu ni jambo la pili la kupasa kufunga. Ai anyakuna balighan aqilan, awe mtu huyo anaofunga ni mwenye kubalehe, mwenye akili. Wa amma sabiyu fayajibu ala waliyi amrihi. Ama mtoto mdogo, itapasa kwa walii wa jambo lake, yani yule mwenye kusimamia jambo lake, aya murahu bisawmi, amuamrishe kufunga, lisabi sinina, atakapofika umri wa miaka 7, wayadhriba huna ampige, idha atarakahu, atakapoacha kufunga, liashiri sinina, akifika umri wa miaka 10, in atwakahu, ikiwa anao uwezo wa kufunga. Kwa hiyo utaona kwamba mtoto mdogo anaweza kawa yuko na akili, yuko na tamizi, lakini halazimishwi kufunga kwa sababu sio mukallaf, hajabalehe bado. Kwa hiyo hatuambiwa lazima kwa wewe kufunga. Lakini sasa kwa baba yake anaambiwa muamrishi afunge akifika umri wa miaka 7. Kwa baba yake anaambiwa mpige atakapoiacha akifika umri wa miaka 10. Lengo ni kumzoesha tu ili asije kuiacha akija kuwa mukallaf na yeye. Kwa hiyo jambo la pili la kupasa kufunga ni taklif. Jambo la tatu al-itaqa, kuweza kufunga. Mtu anaweza akawa ni Muislamu
anaweza akawa ni mukallafu, lakini hawezi kufunga. Maana ya itwaka ni nini? Ai al-kudratu alayhi, yani kuweza hiyo funga. Wal itwaka tutakunu hisan wa shara, na uwezo wa kufunga unaweza ukapatikana kihisia na kisheria. Yani kuna kuweza kufunga kisheria na kuna kuweza kufunga kihisia. Kuweza kufunga kihisia, fala yajibu ala sheikhi alharami, alharimi, haipasi funga kwa mtu mzima. Mtu mzima yule haipasi kufunga, lakini kwa mgonjwa, alladhi la yurja buruhu, mwenye ugonjwa ambao hakutarajiwi kupona kwake, huyu pia halazimishwi kufunga. Kwa hiyo huyu hawezi kufunga kihisia, manake mwili wake haumruhusu kufunga, afya yake haimruhusu kufunga. Lakini kisheria haipasi funga kwa mwenye hedhi wa nifasi. Mwenye hedhi na nifasi haambiwi funga, kwa sababu yeye kisheria, sheria inamkataza kufunga. Hilo lilikuwa ni jambo la tatu. Jambo la nne, siha, uzima. Fala yajibu ala almaridhi, mtu akiwa mzima basi anaambiwa wewe inapasa kwako kufunga. Kwa hiyo haitopasa kufunga kwa mgonjwa. Jambo la tano, al-iqama, ukazi wa mji. Ukazi wa mji, msafiri sio lazima kwake kufunga. Sawa sawa, msafiri sio lazima kwake kufunga. Mtu akiwa safarini anaambiwa wewe kula tu, Mungu amekuruhusu kula. Na hayo ni mambo matano ambayo yanakuwa ni sharti za kupasa kufunga. Wal afdhalu, na bora, asawmu, kufunga lil musafir. Lakini Mungu anasema wa antasumu khairul lakum, ikiwa mtafunga ni bora kwenu. Sheria haikuwa lazimisheni kufunga, lakini ikiwa mtafunga ni bora kwenu nyinyi. Illa yashukka alaihi, ikiwa hakuna uzito kwa huyo msafiri. Fa inshakka, fa inshakka, ikiwa kuna uzito wa kufunga kwa msafiri, falfitru afdalu, kula mchana ni bora zaidi. Wabillahi taufiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.